hapo sasa ni maombi tu. Kwa sababu ile game hao watu walikuwa chini. Watu wa NAPSA walikuwa chini. Hata tungewafunga bao mbili first half. Lakini tulikosa kufunga. Second half walitulemea. Na mimi nilisema tu watapata tu goli moja tu. Na nani hivyo? Na imefanyika hivyo. Sasa mimi naomba tu watafute wachezaji wazuri. Ule alikuwa sharp kama Kiusenge. Sasa hatuna striker sharp. Sasa ni bahati tu. Tufunge tu, kufunga ni bahati tu. Tutafute tu player mzuri. Striker, hatuna striker. Hivi hauna matumaini kwamba mtapata labda ushindi katika mechi ya marudiano? Huko tutapata ushindi. Kwanza itakuwa 2-1. Huko lazima tutapata ushindi. Na hili swala la mashabiki kutokubaliwa kuingia uwanjani, kama shabiki shakiki unaionaje? Kama leo nilikasirika. Kuingia hapa wanasema hakuna jina. Kisha mara kuna list. Tunaomba serikali tafadhali. Kama siasa wanakubali watu wanaingia na wanaja. Mbona siwafungue hata viwanja watu waingie? Tuone mpira kama kitambo. Tunafungwa kule na tunatoka na ndio inavyofaa kwa sababu tuna wachezaji. Mechi kama hizi za Kiafrika ni za wadhifa mkubwa. Yaani ndio upike pale hamna kubahatisha. Unahitaji maandalizi mazuri, unahitaji hela. Alafu unahitaji wachezaji walio na kimo, wachezaji wanaoeleweka. Kwa hivyo hao tulionao basi wacheze hapa nyumbani. Hata ligi hatuwezi tukashinda tena sisi. Na swala la mashabiki kuzuiliwa kuingia uwanjani kwa sasa unalionaje kama shabiki? Naona sio vema kwa sababu wanasiasa wanajichanganya, wanafanya mikutano yao za hadharani bila hata wadha kushughulikia masuala ya kujikinga kutokana na ugonjwa wa COVID. Alafu sisi wachezaji japokuwa uwanja mkubwa tunaweza tukaketi sehemu tofauti tofauti tuka observe social distancing, wanakataa. Lakini sasa ndio hivyo, tungependelea turudi uwanjani lakini sasa hatuna uwezo kama wananchi wa kawaida.